sababu inawezekana hatujaingia kupitia mlango unaostahili. Tumekwea, tumepanda kwenye ukuta, na tupo hapo kwa sababu tumekuja kutafuta maneno ya kuweza kumkabili Yesu, kwa sababu ananena mambo yanayogusa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ni la wale watu ambao wanamwamini Yesu Kristo, sio ya wale watu ambao wamebeba mawe tayari kumpiga. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo ni la watu ambao wamekuja kulishika neno la Mungu na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefika na hauko tayari kushika neno la Mungu na kuifanyia kazi, basi wewe uko kwenye mrengo mwingine wa kubeba mawe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka kwenye ujombani ambao wakikasirika na wanajulikana, hata askari wanawatambua. Wakishika mawe wanapigana vita vikali sana, na ukiwatazama huwa wanasukumwa na hisia ya mambo ya mioyo yao, mambo yasiyo mhusu Mungu, mambo ambayo yanahusu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa jamaa walipokuwa wamekutana pale, na Biblia inasema walifika pale na Yesu alikuwa anatembea pale hekaluni katika ukumbi mkuu wa Sulemani. Biblia inasema wale jamaa waliketi pale kumtega. Wanamwambia, wewe umetutesa, wewe hautuambii wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? You are not telling us. We are here to know wewe ni nani. Tuko hapa kujua wewe ni nani. Yesu akamwambia, nimefanya mambo, nimenena maneno, lakini hamkuyashika. Bwana Yesu asifiwe. Hamkuyasikiliza. Kwa hivyo mambo niliyoyazungumza ni mambo sio yangu, ni mambo yanayotoka kwa Baba, na mimi na Baba tu wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu hiki cha sura ya 10 kinatuita sisi ambao tumekongamana hapa kuwa wana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati tu wa kawaida, tusipokuwa kanisani, nikikuita kondoo utanipiga. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuita kondoo utasema nimekutusi vibaya. Lakini kwa nini Yesu anatumia hii jina kondoo? Unajua kondoo ni mnyama mnyenyekevu sana. Kondoo ukimwacha hapa, ataketi hapo, atakula pale, hata hangaika kama mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo nilipokuwa na watazama nikiwa mdogo, wakiona mbwa watashikana pamoja na watoke mbio, fike kule, alafu ndio wazunguke waanze kuangalia kule walikotoka. Kwa nini? Ndivyo wanavyoishi. Kondoo wana starehe yao ambayo sio ya kawaida. Kwa hivyo unapoitwa mwana kondoo, ni kwamba unaitwa mtu mnyenyekevu, mtu anayekuwa tayari kusikiliza, mtu asiyekuwa na kiherehere, mtu asiyekuwa na mambo ya walakini. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, yale niliyoyasema hamkuyaamini, lakini mumeelekea
kuokota jiwe ama mawe ili mje mnikabidhi mimi. Akawauliza, ni kazi gani ama neno gani baya nililolifanya ambalo linastahili mimi kupigwa mawe? Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa na jibu. Jibu waliokuwa nayo kubwa ni kwamba wewe umekufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujiita mwana wa Mungu na kwa kusema wewe umetoka kwa Mungu na wewe na Mungu mu wa moja. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wewe ukiulizwa wewe ni wa nani, utasema wewe ni wa nani? Kwa sababu tunaitwa wa Kristo, si ndio? Wewe ni wa nani? Wewe ni Mkristo, kwamba wewe unamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema na wewe na mimi tutakuwa wamoja katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inatupeleka kwenye aya ya 9 ya hiyo sura ya 10. Aya ya 9 inasema, mimi ndimi mlango, na mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi mlango, na mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwake utaokoka. Kwa hivyo usipokuwa ndani ya Yesu hauna wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawapeleka pole pole na kuambia kwamba itakuwa ni vigumu sana nyinyi kuweza kunifahamu na kuweza kunisikiliza. Mimi na Baba tu wamoja, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja kati ya Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo tuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na sisi tu wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msipoweza kufahamu hayo, itakuwa ni vigumu hata kuelewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini kupitia mambo haya? Mambo haya yananipa nguvu ya kuweza kujua kwamba nikiwa ndani ya Yesu, hiyo ni moja. Nikiwa ndani ya Yesu, sema nikiwa ndani ya Yesu, hamna yoyote yule atakaye nitoa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili linanipa nguvu ya tumaini ya kwamba hata shetani aje na mipango yake, aje na njia zake, aje na mikakati yake, nikiwa nimemshika Yesu, shetani hataweza kunitoa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ana nguvu, anadhihirisha ukuu wake, anadhihirisha ukuu wa Utatu Mtakatifu, ya kwamba yeye na Baba ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Yesu anipa tumaini kwamba hata niacha mimi niliyemfuata yeye, mimi niliyemtumainia yeye, mimi niliyemtegemea yeye, mimi ninayemtafuta kila siku, hata niacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya mambo ni mambo matatu ya nguvu sana katika maisha yetu, kwa sababu kwenye hiyo aya 11 anasema